botulaba ko wano tuba tuline ebya makuru betukoze echi betuze bananga sirugamba lugambo lwa kuli bakugamba mno lugambo olusanza ku gate eh rije wanda bila no singula te batumanyi bumanya tamayi mu kubira ne singu atomba zo kutuka yoga chino te chirinda chino sawa mukaga te chirinda Nebula wa ni malaika mwalamu. Amanyo kukuya mami, this can't wait. I would have called in the morning, but I can't sleep. You can't sleep, banana. Mwana mutona ya chitenge, that is some news can't wait. Yeah, we can't wait. Chitenge. We ma mkupi the same. Ate kwa utuse kugeti mkuleke. Adoto. Munage, nga anti munage business ili gagata, teje munage banzi gulida u. Hei, mifalisi. Hei. Naji gulida estate number. Estate number na ya chagadde kati ekitegeza oli ku mission kunkula akulanya eh paka e tuliwo bano waliwo babiri abatunde bedding client ajja kusalawo ndi paka jibambe ya tesi ero banga agamye baba je wange kusalawo busazi ndi client ono ero bibi yatunze ero gundi yatunda tesi ah client ajja kuogera banango yagala kumpalanya tesi nenga de tesi na tesi tesi na yenga ina abantu Eh? Ti pending na leto je yimba mukwana. Ya munda santumbo yange tsaina. Kati client aje, buli omage na kuteka video. Wabuzwa bronze client aizo kutuka wa. Na laba test. Na gandi na test. Ne cha na mura. Kuvira mtu kuwete bo. Akata umu kuteko. Kitu ina mzigo. Ukenda kwa mlichoweta. Na yenga buli agula plot. Yes. Plot ya milioni 10 yezi na 5. Na 3. Nanya. Entufu zezi. Mama Empress. Entufu zezi ni wapi. Millions kuminanya. Millions kuminanya. Chapa mungalo. Chapa mungalo. Atano kuchukua. Atano kuchukua. Urukaru munda. Urukaru kwa jini njini. Yapa na mitu te. Kubanga te. Weliyo kuba nti mnango. Yagaya tugu zako simanyi bari bari. Hebi hapa siri tu miyamasaka. Hebi hapa kuta wanji. Chiba cha haka kati waliwo chinene abantu abamutega chimanyi yaba manyimbu wababu ze plot ye chapa chene muchimwa ku milioni 14 chiwende ndo chiba chiwende chiba chinaba tachiri manya gange kati kwa salao atenza manya konga manya nacha ko twaga mu chinyonyole eh walu olu kachiwende ngogendo chiteka manya kwa simba Chiba chitegeza mancha ino kuteka echapa chineno. Chiba transferinga. Transferinga. Uchiteka manya. Kwa transfer. Ilo disanga wane tukusaini ngila transfer. Nogena nchusa nechida manya. Kumanga wabate wane sasa geyo mtu. Chagala manyaga. Sikusanga angu chagala manyaga. Manyago siga manya. Ati kati omuntu. Waluwa mtu wabate ye chadato kuchapa chane. Kakati mkwana. Neiba. So kulite kukuti yanku ebidi. Linda kwa tuchari kuchapa. Echina kanti nino yenze kukiriza fibi. Tula gaya yu namba fibi. Ok, yenze kukiriza fibi nini chapa. Biche bila kuchapa yu tukete transfer. Kati, nzewe ngugu zeta kama kusayini bila transfer. Nenguwa kakafana nitange. Nenguwa ID yange. Nga sayini jete na lube ni maso. Yes. Nenzi juza formu, hili transfer formu. Nze, banzala kundi, mama ambe, mnyankore ya saliba yuwe nani bifinga, nani nani kwa la formu. Ah, kati ya linze chechi, bachilaga nani nino gena wina kafana nyi kani? Na, ugena na kafana nyi ko. Noteka, na unoteka kakafana nyi. Ntichava manyaga Miriam, nechigena manyaga Fibi. Ne, uliwo tunze, bachiva manyaga Fibi, chigena manyaga Mr. Nzora. Mr. Nzora, watu nze, like that. Ati watu gama mune na kuzino bakiriza video. Eh, kati eno company. Nebu imba kuguze kwa katinga wola manti mwenda kususe chapa. Walwe chapa mshu ingendo kususa. Ila nanyini chio alia walia alinze. Genda kujia kwa lile video. Nchinze kundi le kundi zikiriza. Kutunde takali ya mene nguza wa eko tasko kati consultant. Mbasa sude wa mazera sivanja. Badembo kujise takali ya. Sibi ya kubera kunyiganyiga fesi jiga takutia. Kunyiganyiga fana kukabera buweka. Ilo ufana nyogwa mzembele na wano. So that your client mbubawa. Ulawa. Okay. Ulawa.
Mami Jebina ya ina wanilia kuru. Mbaba ya tutunze chaka ni. Nemo, neba wala wano wa ina chaka. So, mbaba, eh, ka wanilia company. Okay. Nefibia ina wanitaka liye. Wajana kulanga tutucheka kontu mbuze chapa chani. Tuchamulia papa. Katumlandize, chifana nchwa chibayi. Akafana niwe kati. Sabayi. Si chifana nchwa chidamba ni wali ukaba sala kumu. Bwe kati ulika kufana na liye. Bwe kati kapasa mbaba. Mbo mtu yete kesebu mungi nyo. Na akare changa atengira. Okay. So chichapa. Chichapa. Mbuka sa chio kwe chapa. It is the official document. Inga wonava ne ugambe chi. Tibonava ne kadi ya motoka. Chechi wandike chila gante ni tabani. Okay. Anti abantu wa mkati tuina babana bali kwenu. Kepisa ya singe chapa tiba chifa. Amereyo na agamba bangulile itaka. Itaka yubali kola. Naga mkwene ni transfer. Tafa ya kufuna knowledge edi. Cheka. Mtu wana kukuli itaka. Kazi na kukulize chapa cha milioni kumi na nya. Katika kukuli barui SND. Bam, inbox. What you to disclose in Banan Kanunaku can by Theo, Keka Samba, but dear sit down. All of the Shabashi, Kisoloku back to the Ekazeta Kumi. Nesala Sala Protein and Stakawali. Never Busa Menamananga Salamaria Kalitun, Ulman and Twalam Bank. Bushashi Shishali Manyaga, Bank and Ejani Rambla and Eka Kumi always the Empassent. Nemo jukira nabakuza yesonga lwachi wogule cha twale cha cho we ausangenge cha bachiri ajakuga njakusala ko njakusala ko mwaka mwe mwaka ili ngata kusala ko ngendo kusanga banka nisenda abantu chechagwa mu ebaita wachaye basenda abantu abandi banka yabasenda nganze nagena ne neola sente Nembayo echapa kiramba nga ne banne gwe bali abasalako ne batula nabo ne basirika nga tebesa lako tebesa lako wajja tuwa ndambi ko tasa jatu eri apa jatu eri apa kale waliwe bya pelifu mu mbi ntibiri mulanzi bifunyezi na yisiroza nti kino okusukko mwaka mulanga ngo yinde echapa so bola bangi echapa kisuso mwaka we kubira kundulu oba komyawo sentezo oba uno abere ebo kugama nti kale jino liruddewo twala jino Wangi reki teka dini wogo muzeta kufuna chaka. Okay. Yeah. Katinza wale chemba njaga lo clarifyinga. Ntio kwa na jakubelewe. Agambe tikangule kusiki taka ya milioni kumi na nya. Osegira. Echa hapa mchwe abaganda bewa chini. Katinza ndaba uwa neno uzimu. Timuganda wa inzo kugena mtransfer na yetu na teka ko. Shishabula mikuwa na nzisa inunga transfer. Yeta ino nore jiyo na. Neka tibuwa chiyo wa si chichuzi. Mtu wa soro chichuza na chika mani. Ndi kati ya uwe. Kati ya uwe tusabiri wa mwana. Njagala ni mwana wa natali mwo. Bobo uze chaka chiveo wa chile mani ya uwe. Bobo so wa chitege kone kabi yeti. Awa chitele kutaina chanja chikola. Okay. Chibere mu mani ya gange. Yes. Ngambe si ikonte lako kabi yeti. Kwenko mamu chicheko. Dadi chitele. Never have a daddy at Timmy. Never have a man young. Never come up with a letter that you pull at you. Watching your getaway. Between a one and a man. And so much of a time to get a man at the bow and get the citizen as much as I catch you. The bow and get the bow. Never have a man halfway. Bow on money will reach. Monanga, no man ever do one of you. Oh, mammy, we are to move with Tucker. Go manage at Wickalizama for Jinga receipt. South Bamboo. Here for Jin's receipt. But what to some Musiba? I tell Mamusiba, Daddy. He said, Mommy. I'm going to go to the house. Okay.
owe Masaka mu binyanya nyanya district nzikiriza okugatako mwana muwala sigwe tajja kikola era ebizibu ebyaleetebwa sina wakunenya Gabo sujiri wetujitande ukarule speed ya kubwa au. Mwana mwala, ha. Omanyi mbade njaka kugambe cheje chili mwaka pastoni. Na mayu mbaya mwela mwende taka umutu. Baklaya ndikatu ukayonge vya pabili wano. Naga mwana watu echapa chena mayu mba. Chomba denchi labi na ye, ha. Itaka ambali limo umudo, si. Oh. Mwaka ni umuti zime. Antaka la umudo, soko ugulime. Katuma zo kuteka wetaka etali mumuddo. Si sola kuingia real estate. Tuna mibali. Sina mani kayumba na mungu. Osola, nze nade ngambi ya bani manji. Osawe buli wiki. Eee. Kali mumuddo CEO. Na nikize na etaka katina isa wa matibide. Mumuddo kumea na nyumba te kukutuka na munde. Kwa mumuddo sina wawisa matibide kuzimba. Nega asanzi kalina zigenda maso. Abalaba ingiza masanyala za balaba ingi. I'm not going to be able to do it. Number 6.